Ili lazima niongee kwa masikitiko kidogo. Walimu huwa tunapambana sana kuandaa watoto ili waweze kufaulu katika mitihani yao. Lakini kuna wakati huwa tunasikitika pale unapoona mtoto amefaulu lakini yuko mtaani hajaenda shuleni. Mtoto amefaulu amepangiwa shule, hajaenda kuripoti, yuko mtaani. Au ameenda kuripoti amekaa mwezi mmoja au miezi miwili amerudi yuko mtaani. Hao watu wapo. Nao wanafunzi tunasema wakajana yale kwa mwisho walifeli watoto 6. Lakini wale 30 waliofaulu kuna watoto wako mtaani nao majumbani kwenu. Baada ya siku watoto wanaanza shule msingi kwa bado wadogo sana. Anamaliza darasa 7 akiwa mdogo. Tofauti na zamani zile wakati sisi tunasoma kwanza unaweza baada darasa 1 na miaka 10. Sasa hivi mtoto miaka 10 ambayo sisi tulikuwa tunaanza darasa la 1 miaka 10 sasa hivi kwa darasa la 6. Kwa hiyo unabadilika nyumbani ya taifa. Hapa mimi lazima niongee kwa masikitiko. Mwaka jana tumepambana sana ya roho tumepambana sana. Watoto walikuwa na watoto hapa na juu. Tumekaa vikao kama mshikaji mtendaji wa kazi kaja kama timu kuangalia ile watoto waweze kufaulu. Tumefundisha watoto 30 leo bado kuna watoto wako mtaani. Bado kuna wazazi wanaenda visingizio mtoto nimempeleka shule. Mtoto nimempeleka shule gani? Kama kwa mtoto wako shuleni ndelelezo wapi? Maana yake ni nini? Hizo jaendelea mbele na kwa nini tunafanya hivi? Amuone kama mnakunja moyo sisi walimu. Eti wazazi. Amuone kama mnakunja moyo. Huyu mwalimu aliyepambana mtoto afaulu, mtoto amefaulu, anakishamia huko mtaani. Wakati sasa hivi mtoto atakuwa hizo gani? Huo moyo kuendelea kupambana utakuwa kweli jamani. Wakati mwingine ndio yaani mbaya kwa wale waisee wasio wenyewe. Ukweli wa mtendea katika hii lazima niongee kwa ufupi. Ninakuvunja moyo kupita maelezo. Naomba wakati ambao mnatoka kwa majumbani mjapeleka shule, pelekeni shuleni. Kabisa yani.